GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. I hope you're well and good. That's the time. Subscribe, like, and comment to be the first one to check with the current for the GenX Online TV. Today's big day. There are big matches between a MAMELOD is Sundown against MARITZBURG United. I think you want to see for this big match. This is the generation of soccer. That's the time. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja mchezo mzuri zaidi ambao muda si mrefu kutoka sasa hivi utakuwa live kabisa ni kati ya timu ya MAMELOD Sundown dhidi ya timu ya MARITZBURG United. Mchezo ambao unachezeka majira ya saa 12 na nusu kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Wengi wanausubiria kuutazama mchezo huu ikiwa na wewe pia ni miongoni mwa hao. Sasa leo hii na kukumbusha tena na tena, kama ulikuwa haujawahi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi usipoteze muda wako. Embo fanya haraka kusubscribe kabla ya kutazama kile ambacho kinakwenda kujitokeza. Lakini pia vile vile highlight na matukio yote ambayo yanakwenda kujitokeza ndani ya dakika 90 ya mchezo huu hapa, ambapo timu ya MAMELOD wako nyumbani kuikaribisha timu ya MARITZBURG United. Sisi hapa hatuna cha zaidi ya kukwambia subscribe, bonyeza alama kingere ili mradi tuwe pamoja katika kila habari na story ambayo hapa itakuwa inatujia. Ni muda huu ambao unakwenda kuchezeka moja ya mchezo mzuri zaidi, MAMELOD Sundown dhidi ya timu ya MARITZBURG United. Itakuwa mitisha sana, yani ile clubhouse kabisa. Hii ni GenX Online TV, na kukumbusha tena na tena, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi uanze kujua na kufahamu mengi zaidi, haswa katika ligi kubwa kama DStv Premiership kutoka kule katika nchi ya South Africa. Na kukumbusha sana sana sana. Hii ni GenX Online TV. Ciao.